Yes, yes, ndugu wateja wafanyabiashara wa F2H Cargo, habari ni njema. Mizigo imefika. Mizigo imefika. Kabla kuendelea ni wape siri moja tu. F2H Cargo ndo kampuni ya kwanza kufikisha mizigo ya Christmas na mwaka mpya. Hakuna kampuni nyingine iliyofanya hivyo. Tunaufunga mwaka kibabe. Hapa nilipo kama mnavyoona nipo ndani ya container. Tunatoa mizigo hapa na kuihifadhi ndani ya godown letu. Salama kabisa kwa ajili yako wewe mteja wa F2H Cargo. Tunaomba wafanyabiashara wote, fuata taratibu za malipo. Nenda pale ofisini Kariakoo mtaa wa Msimbazi, ufuate taratibu nzuri uje kuchukua mzigo wako hapa ukiwa salama salmini. F2H Cargo tunaufunga mwaka kibabe. F2H Cargo ni miamba ndani ya bahari.